Tumekuja hapa kuweka namba publicly kwa wananchi, namba ya county commissioner. Kwa sababu tumegundua hasa mahasla hawataki kuja ofisini, na tukasema tuwafuate mahali wako. Ili kwa sababu wakiendelea na shughuli zao hapa, wanaweza wakatuwasilisha ujumbe badala wao wenyewe kuja ofisini kupoteza muda mwingi ya time yao ambao wangekaa hapa sokoni. Kwa hivyo wakitumia message ama watupigie simu, tutadili na hiyo shida ambayo wako nayo instantly. Ama tuweze kushughulika kwa sababu sisi tuko hapa kuwatumikia hawa. Mambo ya pombe imekuwa pombe nyingi ambayo inatumiza hapa inatoka nje ya kaunti hii. Na imekuwa ikiletwa na wakati mwingine na pikipiki. Jana tumefungua hii system. Na tukapata hata probox nzima huko Kabuje. Nilikuwa Kabuje juzi wananchi wakalia sana. Na nikawapatia namba na imeanza kuzaa matunda. Wakanipigia simu mara moja, tukatuma watu, probox ikashikwa jana ikiwa na jerikani 10 za changaa inaitwa Mulumbe. Ambaye imemaliza vijana wetu huko.